One Max Entertainment. Subscribe, please. Subscribe. Oh yeah. Abadia. Oh yeah. Hapa hivi ni kwa One Max Entertainment. Na yeye wanaranga daro. Boza. Jose, acha hiyo. One max. Podcast, nice. Iko FB, but it's on YouTube. Waku! Surveyors! Only video in there. Hapa mpaka kuna mwenye medance. Hadi kwenye medance. Niko hapa ndani. Onyesha yote. We are doing survey. Show the survey. Watu waone Instagram. Hata na mimi nikushiriki kwa record. Ah, mimi sasa hivi. Record. Dance, dance, dance. Yeah. We are. Show the survey. We are no, survey. No, no. Engineers. We are engineers. This is our engineer. Distinction man. Sasa unaona kakuli. Sasa ilingi, atanga kubonda David.